Naitwa Ahmad Dago Njama. Ahmad Dago Njama. Vidungeni. Vidungeni. Mm. Hapa ndio nyumbani kabisa. Hapa ndio nyumbani kabisa nilipozaliwa hiyo madrasa. Zaliwa huku Vidungeni. Hapa hapa. Mm-hmm. Hiyo madrasa hapo tuliotoka kwa shambani kwangu. Mm-hmm. Na mimi kama mzee wa hapa. Uh-huh. Na nyumba kama hii. Mm-hmm. Na mimi nasomesha uwezo sina. Unasomesha watoto wako? Watatu. Mm-hmm. Na mimi sina uwezo. Nitafanyaje kwa nyumbani hii? Majaribu kwa apply for bursary? Bado. Kuna bursary huko kwa CDF office hapa Msambweni. Sija kwenda na kwenye kwa mwingine ama zibeswa nani. Ndio, nijaribu kuingia ingia sasa. Una mwenye ako secondary? Eh? Ah, secondary hakuna. Hii ya nani? Darasa nani. Sasa wakimaliza itabidi uende ujaribu kuulizia kama utapewa bursary. Ehe. Uh-huh. Hapo kwenye bursary nipo napotaka. Form 1 sasa. Form 1 sasa. Sababu uwezo sina mimi. Sasa kwa mambo ya nyumba umeongea na county government umewajulisha mambo ya nyumba. Ah, county sikuwajulisha. Wala kuna wote wanaokuja hapa sijaonyesha nyumba. Hujawaambia. Lakini kama leo lazima niwaonyeshe. Wakajua huyu mzee anakaa hapo na kumbe hana nyumba na anasomesha. Tafanya msaada gani mimi? Fanywe msaada wote. Kwa hivyo unafanya biashara gani? Ni ukulima ama mimi, unafanya biashara pia? Mimi sina biashara, kazi yangu kupanda mnazi tu. Mnazi tu. Kupanda juu nikabwaga nazi. Nikapata matokeo mapeni ya kutumia nkala nkatoka. Kwa hivyo nazi kikuu unauza mnazi na unangojea coconut inakuwa unauza. Nauza nazi kio imekauka. Imekauka. Eh. Au uzi ile pombe iko. Ah, suzi pombe nauza nazi yenyewe. Ona. Au kiwa sina kitu na tatizo. Mapato yanaingia vizuri. Mapato ni vivyo shilingi 200, 150 napata riziki ya watoto. Mm-hmm. Kwa hiyo sina la nguvu la kujisaidia. Na miembe kama minazi kama mingapi? Minazi na kama 15. Mm-hmm. Na miembe kama 7. Kwa hivyo kwa mwaka ukiangalia mapato yako kwa mwaka unaweza kupata kama shilingi 2000. Mhm. Kwa mwaka mzima? Eh, kwa sababu inazaa vuli na mwaka. Na mwaka. Eh. 2000 1500. Pia naona mzee uko na miembe. Eh, miembe nayo hapa. Na miembe pale. Eh. Miembe pia inakusaidia. Inasaidia sana paka mikorosho pia. Paka mikorosho. Eh. Uh-huh. Na haya matunda aliyopanda hapa kidogo. Mhm. Ndio yanasaidia kama vile ule mihogo wa kidigo. Mhm. Ona. Kwa hivyo tatizo ni nyumba. Tatizo ni nyumba. Nyumba. Nyumba ulijenga mwaka gani? Hii nimejenga juzi. Juzi. Eh, juzi mwaka huu. Kabla ya juzi ulikuwa na nyingine. Ilikuwa na nyingine kule kaanguka na mvua. Kaanguka na mvua. Eh. Kwa hivyo unaomba serikali ifanye. Naomba nisikia. Ulisikia nini? Nilisikia kama kwa redio lakini. Mhm. Rais ametoa nyumba zitajengwa lakini sijui ni hapa pwani wala ni bara. Mhm. Lakini kama itawezekana hata mipate pia pande wao hizo nyumba za rais. Mhm. Eh. Okay. Hata kama si mwaka huu, hata kama ni mwaka kesho. Utangojea tu. Ningoje, lakini jua nitapata hiyo nyumba. Okay. Sawa sawa. Sababu sina uwezo bwana. Na maji mnatoa wapi? Umesema kwamba hichi kisima ambacho kiko hapa kimekauka, hakuna maji. Kimekauka kina maji. Na pipe zake zimeharibika hapo ndani. Kwa hivyo kwa sasa mnatoa maji wapi? Tunatoa ile kisima yale. Mara yamechafuliwa na mvua. Yale yanakuwa machafu. Eh. Mm-hmm. Mara yamechafuliwa na mvua. Haya wakati kilichimbwa kulikuwa na maji. Hei likuwa na maji. Ikatoka, lakini wanawake kapiga maji. Imaliza muda mgani ndio ikapotea? Kama wikitatu tu. Wikitatu. Wikitatu tu. Mm-hmm. Na tukiwaita wenyewe wajulikani wako wapi. Mm-hmm. Tutengeze kisima. Hakuna. Ona. Kwa hiyo. Hii hapa ndio kwangu. Na mimi sina uwezo wa nyumba na mimi watoto nasomesha. Na majina ulisema unaitwa? Mimi naitwa Ahmad Dago Njama. Haya, okay. Mzee wa Vidungeni. Mzee wa Vidungeni. Asante sana. Pale madrasa na sari. Sawa sawa. Hiyo madrasa kwa kwangu shambani. Mhm. Imetoa sabilillah watoto wasome. Okay.